Unaelewa? Unaelewa? Utakuwa ndani ya wale yangu. Maana yake wale yangu imebeba vitu vyangu vya dhamana sana. Hapo utakuta kuna nini inaitwa nini? Kuna ID, kuna passport, kuna KRA pin, kuna nini? Ima vitu inatoa kwa bank. Kadi ya bank. Bank account iko hapo. Sasa wakati hii wallet inataka kupotea, unaangalia sana kwa sababu iko na vitu vyako vya dhamana. Haleluya. Sasa wakati uko na heshima, wakati unaenda vizuri, sitakuchokoza. Pengine niambia nani wazazi usichokoze watoto wenu. Haleluya. Sina kazi. Chokozi ingine ni kama sasa kukusengenya. Sasa pasta anasengenya mshirika. Pasta anaongelea tu ana yani uko rafurafu kwa washirika au chali, you don't care. Hayo Biblia inatuona. Na ndio maana ninatamani kila mmoja awe ndani ya my wallet. Maana yake wewe ni chombo, wewe ni kitu kilicho dhamana katika wallet wangu. Ninapofungua wallet yangu, ninakuona ndani, ninaenda kuweka vizuri, kwa sababu hiki chombo kuna siku inahitajika. Hiki chombo kuna saa inahitajika. Ni wa dhamana katika wallet yangu, juu ya maisha yangu. Hiki chombo ni wa dhamana, lazima niyaweke vizuri, kwa sababu ninajua ID yangu kesho inahitajika, pia bank account itahitajika kesho. Kwa hivyo ukishakuwa wa dhamana mahali, utakuwa na mfungano kati yako na mzazi, kwa sababu kuna heshima. Ile imesema nyinyi mwekaeni watoto, mheshimu wazazi wenu. Unafaa kuwa na heshima kwa mtumishi wa Mungu, unakuwa na heshima kwa wazazi wako waliokuzaa, hata kule nyumbani. Saa hii naelekea sasa kufanya kwenda kukula Krismasi, kitu gani umeshatengeneza ya kutumia mzazi kule nyumbani? Lazima kila mmoja kuhakikisha ya kwamba hata kule nyumbani unapiga bajeti hapa na unapiga kule nyumbani ya mzazi, hata ya kule Krismasi. Nasikia ni roho.